Hii serikali ni yetu. Sisi tutengeneza hii serikali tukijua tutaishi kwa usalama. Tunaiheshimu kwa sababu ni serikali yetu. Lakini sisi ni wabunge ambaye tunafanya oversight. Kazi mbaya tunasema mbaya. Kazi mzuri tunasema mzuri. Tunataka hii barabara saa hivyo tumesema. Pesa ya CDF ya Kera inayochenga hii barabara. Tumefunga. Tumefunga. Tumeifunga. Hii barabara ya low volume ambaye ndugu yangu sini amesema. Kutoka Luahaha kukuja paka Webuye. Hii barabara ni ya matatu ndogo, ni ya boda boda, na ni ya lori ndogo ndogo. Tunataka sasa, kwa sababu sisi ni serikali, tuambie traffic officer, polisi ya traffic ya Bungoma County, mara moja andike barua, lori zote zirudi Malaba. Lori zote zirudi Luahaha. Na kama polisi, hawata simamisha hizi lori. Tuko na nguvu ya kusimamisha. Asali na Mungu wae. Kutokea hapa. Tunaenda paka na Mwela. Tukiwa na nyinyi. Tunatangulia tunaenda wote. Tufunga hiyo barabara pia. Mheshimiwa Murkomen. Tumekuambia mara mingi mimi kama mbunge ya Kabuchai. Lakini siku leo nimesema wacha tufanye hivi ili uone. Kwamba watu wa Kabuchai wanakufa. Watu ya West wanakufa, watu ya Sirisha walikufa, Kimilii wanakufa, transit goods imewekwa kwa barabara yenye sio kilasi yake. Yes. Yes. Transit goods itoke Mombasa, ipite Bungoma, iende Malaba. Yes. Iende huko Kampala. Yes. Toka huko irudi tena ikuje Malaba, iende Webuye, iende Nairobi. Yes.